Ufufuo wa lugha za mama wa mababu. Reslam ni shirika lisilo la faida linalolenga kubuni nyenzo za elimu, ikijumuisha vitabu, program za kujifunzia, video na katuni ili kuwezesha ujifunzaji wa lugha za Kiafrika. Dhamira yetu ni kukuza matumizi ya vitendo ya lugha za Kiafrika kupitia rasilimali zinazoweza kufikiwa na shirikishi. Tunalenga kuhifadhi na kueneza ujuzi wa urithi wa lugha ya Kiafrika na kuifanya kuwa sehemu hai ya mawasiliano na utamaduni wa kimataifa. Reslam inachapisha nyenzo katika lugha 23 za Kiafrika na inapanga kupanua hadi zaidi ya lugha 100 katika miaka 5 ijayo. Reslam imejitolea kuboresha tajriba na ujifunzaji kwa kuunda nyenzo za sauti na video kulingana na mauzui yao ya sasa, na hivyo kuhakikisha kwamba lugha hizi hazisomwi kinadharia tu, bali pia zinatumika katika miktaza ya vitendo ya kila siku. Idadi ya vitabu vilivyochapishwa na Reslam kwa mwaka ni vitabu 73 katika lugha 23. Nazo ni pamoja na Bamon, Basa, Diula, Duala, Ewe, Ewondo, Fungbe, Fulfulde, Gomala, Hausa, Igbo, Kikongo, Medumba, Ngemba, Ngiambon, Nufi, Kinyarwanda, Kiswahili, Chiluba, Wolof, Yemba na Yoruba. Vitabu vingi vimeandikwa kwa lugha hizo na kutafsiriwa kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa chini ya usimamizi wa Shen Chok Chamna na Reslam. Kati ya vitabu vinavyotolewa vinakuwemo kamusi na silabasi zinazofundisha na kuhimiza watoto kujua lugha tofauti za Kiafrika na kutambua mila na desturi za Kiafrika. Hadi kufikia sasa, wafanyakazi wetu wa kujitolea wamekwisha kutengeneza zaidi ya video 500. Reslam inapatikana kwenye Amazon, hadithi za Kiafrika, hadithi za Bamileke zilizosimuliwa kwa Kinufi na kutafsiriwa kwa Kifaransa. Rangi kamili, Shen Chok Chamna, mnamo tarehe 23 Mei 2015. Tangaza nasi, fikia mamilioni ya watu duniani kote kwa kuweka tangazo lako katika video zetu. Kwa maswali na uwekaji matangazo, wasiliana nasi kupitia contact@reslam.com. Saidia dhamira yetu na kupanua ufikiaji wako kupitia uwekaji tangazo mzuri katika mauzui yetu ya video mbalimbali. Changia kwa Reslam, tusaidie ujisaidie. contact@reslam.com. Reslam inahitaji msaada wako. Reslam inahitaji kuiunga mkono. Saidia dhamira yetu ya kufufua lugha za mababu wa Kiafrika. Changia leo na uhifadhi lugha. Reslam inapatikana kwenye Google Play, YouTube, Amazon, Facebook, LinkedIn, WhatsApp na kadhalika. Pia tembelea anwani hii kwa ajili ya maelezo zaidi: www.reslam.com au email contact@reslam.com.